Unaona hii reli? Hii reli ni deni saa hii. Tunalipa hii reli na hii reli tuna utajua hapa. Hakuna kitu yote kwa hapa. Hii reli inaenda kwa shamba ya mtu Uhuru Kenyatta. Huko Naivasha. Huyu msee bado ng'ombe zetu na ndoma zetu mbaya kabisa. Ukienda Murang'a wamechimba matunnels za maji. Zinaenda pale Northlands kwa shamba yao hapo Ruiru. And then Otokorwai huko amebomolewa manyumba na Kariobangi. Yule siwaji ya Northlands mali ya kina Uhuru Kenyatta inaenda hiyo area yote. Mabanki ni zao. Saa ile tuenda kutibia saa hii ni Kenya Airways. Nataka kuiuza ichukue. Mwanze hawa sio na rani country kama personal property. Tafadhalini jo, tujam, tukasirikeni. Tuongee, tu raise our voices wasee. Tusiumie. Moyo alikuwa mbaya zaidi, alikuwa na tocha sana tupa tocha chambers na watu wali resist. Tuna resist huyu jamaa by the way. Na tuna resist huyu jamaa na watu wote ambao wako na yeye hapo ndani. Kuna mavijana mabisa zetu tulipigia kura. Kuna mavijana tulichagua kama senator, kama MP, kama MC. Awaongei pia wakimbizeni mkiwaona. Wakimbizeni. Akuja mtaa mwambie wote ujinga kwa mtaa, mwambieni wakwende huko. Waulizeni unafanya nini? There's no way you can have guys that you are paying every month. We pay them very well, we protect them, we give them everything they need. And all they do is shh, wananyamaza. Wasema nzee, bongeni tu. Team courage for life, team courage. Nimechoka na watu.